kumtayarisha maiti. Mwenyezi Mungu amejalia kifo kuwa ni ukweli ambao hakuna watu wawili watatofautiana juu yake katika ulimwengu huu, namna watakaokuwa na maoni tofauti. Lakini Uislamu umewekea Waislamu matayarisho maalum ambayo kwayo wanatofautiana na wengine kati ya wale wenye dini na njia za ubatilifu. Sheria imewataka Waislamu wamkumbushe yule ambaye alama za kuwa kifo zimedhihiri kwake kutamka shahada. Hii ni kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliposema: watamkieni waliokaribia kufa kati ya watu wenu neno la hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na anapokufa macho yake hufumbwa na hufunikwa nguo na ufanyiwa haraka kutayarishwa kuswaliwa na kuzikwa. Na miongoni mwa heshima ambayo Uislamu unampa binadamu hata baada ya kufa kwake ni kujalia kule kumosha maiti na kumkafini na kumbeba na kumswalia na kumzika kuwa ni faradhi ya kutosheleza. Na inatakikana ateuliwe kumosha maiti mtu anayekubalika, muadilifu, mwaminifu, mwenye kujua namna ya kuosha. Pia anatangulizwa katika kuosha yule ambaye maiti mwenyewe alihusia moshe, kisha ni yule aliyekaribia naye zaidi kwa utaratibu wa ukaribu, iwapo anajua hukumu za kuosha. Akiwa hajui, atatangulizwa mwingine anayejua kuosha. Na miongoni mwa mambo ambao wanavyoona wametanabahisha ni kuwa mwanamme aoshwe na mwanamme na mwanamke aoshwe na mwanamke, na kila mmoja kati ya waliooana anafaa kumosha mwenzake. Hii ni kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuambia Aisha, radhi za Mola ziwe naye: hakuna la kukudhuru wewe lau utakufa nikakuosha, nikakukafini na kukuswalia, kisha nikakuzika. Na kila mmoja kati ya wanaume na wanawake anafaa kuwaosha watoto wasiofikia miaka 7. Wala haifai kwa Muislamu awe mwanamume au mwanamke kumuosha kafiri, wala kubeba jeneza lake, wala kumkafini, wala kumswalia, hata kama ni mtu mwenye ujamaa wa karibu naye zaidi. Lakini mashahidi waliokufa kwenye vita katika njia ya Mwenyezi Mungu wana hukumu za kuwahusu wao peke yao. Wao hawaoshwi, hawakafiniwi, wala hawasoliwi, bali huzikwa na nguo zao, wakutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali yao hiyo. Kwa hadithi iliyothubutu kwamba Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, aliamrisha wazikwe mashahidi wa vita vya Uhud wakiwa na damu zao na wasioshwe. Na kichanga, naye ni mwana aliyetoka kwenye tumbo la mamake kabla hajakamilika, awe ni mwanamume au mwanamke, akifikia miezi 4 ataoshwa, atakafiniwa na ataswaliwa, kwa kuwa yeye baada ya miezi 4 huwa amekuwa binadamu. Maji ya kuoshea maiti ni sharti yawe yenye kutwahirisha na ni halali. Naosho kwenye sehemu yenye sitara, na haitakikani ahudhurie kwenye kuosha maiti asiyekuwa na mafungamano yoyote ya kumosha maiti. Na namna kuosha ni maiti awekwe juu ya kitanda cha kuoshea, afinikwe sehemu zake za siri, atolewe nguo zake, ahifadhiwe mahali mbali na macho ya watu katika chumba au mfano wake. Na inapendekezwa kwa mwenye kuosha atatia kitambaa mkononi mwake wakati wa kuosha, na mosha akiinue kichwa cha maiti akaribie kumkalisha, kisha apitishe mkono wake kwenye tumbo lake na alikamue kwa upole, kisha isafishe tupu yake ya mbele na ya nyuma na aoshe uchafu ulio hapo, kisha atie nia ya kuosha, apige bismillahi, ili baada yake amtawadhishe maiti kama vile udhu wa swala. Isipokuwa katika kusukutua na kupaliza puani itatosheleza kupangusa kinywani na puani. Na akioshe kichwa cha maiti na ndevu zake kwa maji ya mkunazi au sabuni na mfano wake, na aoshe upande wa kulia, kisha upande wa kushoto, kisha kamilishe kuosha mwili mzima wa maiti. Inapendekezwa katika osho la mwisho atiwe kafuri, kisha maiti atakaushwa maji. Pia atasukwa nywele kama ni mwanamke na ziweke nyuma yake. Na wanavyoni wana idadi ya matanabahisho katika kuosha. Miongoni mwayo ni kwamba wajibu ni osho mmoja likuwe litatosha kusafisha, lakini linalopendekezwa ni kuwa kuosha ni mara 3. Na isipowezekana kumosha maiti kwa kutopatikana maji au mwili wake ukawa umekatika katika kwa kuchomeka na mfano wake, basi atafanyiwa tayamam kwa mchanga. Ama mosha maiti inapendekezwa kwake yeye aoge baada ya kumaliza kumosha maiti. Na baada ya kuosha utakuja wakati wa kukafini.
ambapo maiti wa kiume atawekwa kwenye tabaka tatu ya vitambaa, lifafa tatu yani, vya pamba nyeupe visivyoonyesha shepu ya ngozi ya mwili, venye kusitiri mwili wake wote na visiwe ghali. Ama mwanamke atakafiniwa kwenye nguo tatu za pamba, kikoi, msuani, kanzu na tabaka mbili ya vitambaa, yani lifafa mbili. Na mtoto atakafiniwa kwa nguo moja, pia inafaa kafiniwe kwa nguo tatu. Na mtoto wa kike atakafiniwa kwa nguo moja na lifafa mbili. Na kabla kukafiniwa, vitaletwa tabaka tatu ya vitambaa, vifukizwe kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Kisha zitakunjuliwa hizo tabaka, kila moja juu ya nyingine. Na baina ya kila tabaka patatiwa mchanganyiko wa vitu vinavyonukia kama vile ambari, kafuri na miski na mfano wake. Isipokuwa maiti akiwa kwenye hali ya kuhirimia hija, basi nguo yake haitofukizwa wala kutiwa manukato, kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Na msimgusishe kitu chenye harufu nzuri, bali aliye kwenye ihram atakafiniwa nazo zile nguo zake alizohirimia nazo. Na mwanamume aliye kwenye ihram hatafinikwa kichwa chake, kwa kuwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alisema: mosheni kwa maji na mkunazi, na mkafini kwa nguo zake mbili, wala msitie manukato, wala msimfinike kichwa chake, kwa kuwa yeye atafufuliwa katika hali ya kuitikia mwito ya hija kwa kuleta labbaik. Baada ya kuziweka zile tabaka, zitanunuliwa ncha za tabaka ya juu ya upande wa kushoto zipelekwe upande wa kulia wa maiti, kisha ncha za tabaka ya kulia zipelekwe upande wa kushoto, kisha tabaka ya pili, kisha ya tatu, ifanywe namna hiyo. Kisha ile sehemu iliyozidi afinikwe nayo kichwani, kisha ifungwe kwa uzi au ufita wa nguo ili usilegee na kufunuka, na wakati wa kuzikwa utafunguliwa. La wajibu ni kusitiri mwili wote, asipopata isipokuwa nguo ndogo haitoshi mwili wote, atafinikwa kichwa chake. Na iwekwe idhkir kwenye miguu yake, nayo ni mmea wenye harufu nzuri. Kulingana na neno la Khabbab katika kisa cha kukafiniwa Mus'ab bin Umair, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, akatuamrisha tumfinike kichwa chake na tuweke miguuni mwake baadhi ya idhkir. Ni sunna katika swala la jeneza kuleta a'udhu kabla ya kusoma na kujiombea mwenyewe Mungu, yeye mwenyewe na Waislamu wote, na kusoma kwa siri na kuzifanya nyingi safu ziwe tatu au zaidi ya tatu. Na baada ya kumtayarisha maiti kwa ukamilifu, imamu atasimama kwenye kichwa cha maiti akiwa ni mwanamume, na katikati ya maiti akiwa ni mwanamke, na maamuma watasimama nyuma kama ilivyo kwenye swala nyingine. Kisha atapiga takbiri nne, ambayo ya kwanza ni kufungia swala, ataleta a'udhu na alete bismillah, na hasomi dua ya ufunguzi, bali atasoma fatiha moja kwa moja. Kisha atapiga takbiri ya pili na atamswalia Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kama namna ya kuswaliwa katika kikao cha atahiyatu ya mwisho. Kisha atapiga takbira ya tatu, amwombee maiti, ajiombee nafsi yake na waombee Waislamu, na miongoni mwa matamshi ya dua hiyo: ewe Mola, mghufirie na umrehemu, umuafu na umsamehe, umpe makaribisho mema, umkunjulie mapito yake ya kuingilia, umuoshe kwa maji, theluji na barafu, umtakase na makosa, kama walivyotakasa nguo nyeupe na uchafu, mbadilishe watu walio bora kuliko watu wake wa huku, na mke au mume aliye bora kuliko mke au mume wa huku, umtie peponi na muepushe na adhabu ya kaburi au adhabu ya moto. Na ikiwa maiti ni mwanamke, basi atabadilisha dhamiri ya kike katika dua. Na maiti akiwa ni mtoto mdogo au kichanga, atasema: ewe Mola, mjalie ni akiba njema ya wazazi wake wawili, ni kitangulizi chema na thawabu, na ni mwombezi mwenye kujibiwa dua. Na mwisho atapiga takbiri ya nne, anyamaze kidogo, na kisha apige salamu moja upande wa kulia au salamu mbili. Na swala maiti ikimalizika, lililosuna ni kuharakisha kumbeba hadi kwenye kaburi lake, naye inapendekezwa kwamba mwenye kufuata jeneza ashiriki katika kulibeba. Na ni sunna kwa yule anamuingiza maiti kaburini mwake aseme: namuingiza kwa jina la Mwenyezi Mungu na kulingana na mila mjumbe wa Mwenyezi Mungu, na mweko fukoni kwa upande wake wa kulia na hali uso wake umeelekezwa kibla. Kisha afungue fundo lililofungiwa kafani 81, kisha zibe mwanyo wa ufuko kwa udongo. Ni sunna kwa mwenye kuhudhuria mazishi ajaze vitanga vyake vya mikono kwa mchanga na utupe kaburini mara tatu.
Kisha afukie kaburi kwa mchanga na inue kadiri ya shubiri moja kutoka kwenye ardhi na iwekwe juu yake vijiwe na mawe na inyunyuziwe maji. Na si makosa kuweka jiwe kubwa kwenye ncha mojawapo ya kaburi au ncha zote mbili ili iwe ni alama yake. Ama waliofuliwa ni sunna kuwapa pole na kuwahimiza kusubiri kwa kuwa hilo linawapumbaza nafsi zao na linawapunguzia msiba wao. Na kuwapa pole inafaa kwa kutumia tamko lolote lenye kunasibiana na lengo la kutoa pole, kama vile kusema ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua na ni chake alichokupa, na kila kitu kwake yeye kina muda maalumu wa kukoma, na mfano wa matamko hayo. Ni sunna kwa wanaume kuzuru makaburi kwa lengo la kuwaadhika na kuwaombea waliokufa. Kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, niliwakataza kuzuru makaburi, sasa yazuruni, kwa kuwa hayo kwa hakika yanawakumbusha akhera. Na miongoni mwa dua zilizopokewa wakati wa kuyazuru ni kusema, amani iwateremkie nyinyi enyi wakazi waumini wa nyumba hizi, na sisi Mwenyezi Mungu anapotaka ni wenye kukutana nanyi. Au amani iwateremkie waumini wa Uislamu walio wakazi wa nyumba hizi, Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia na watakaokuja nyuma, na sisi Mwenyezi Mungu anapotaka ni wenye kukutana nanyi. Na miongoni mwazo ni namuomba Mwenyezi Mungu atupe afya sisi na nyinyi. Na ni haramu kulia kwa kelele, kuomboleza, kudhirisha papatiko na kukasirika kwa hukumu ya Mwenyezi Mungu na makadirio yake. Kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, mwanamke mliaji kwa makelele asipotubia kabla hajafa atasimamishwa siku ya kiyama akiwa amevaa nguo za lami. Pia ni haramu kupasua nguo, kujipiga makofi mashavuni, kupiga makelele na kusumua nywele au kuzinyoa. Kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, si katika sisi anayejipiga mashavu au akapasua nguo au akaita mwito wa kijahilia uliokuwa ukifanywa na washirikina kabla ya Uislamu. Pia ni haramu kuwasha taa makaburini. Ibn Abbas radhi za Mola ziwe naye amepokea akisema, Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, amelaani wanawake wenye kuzuru makaburi na watu wenye kufanya misikiti na kuwasha taa huko. Kadhalika ni haramu kukaa juu ya makaburi au kuyatia rangi au kuyajengea. Jabir radhi za Mola ziwe naye amepokewa akisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alikataza kaburi kuchongwa, kukaliwa juu yake na kujengewa. Na imeharamishwa pia kutabaruku kwa makaburi na kuyatufu kwa kuyazunguka na kuwaomba waliokufa, kwani hii ni miongoni mwa ushirikina ikiwa itaitakidi kuwa yanamnufaisha au kumdhuru. Hii ni kwa kuwa hakuna yeyote anayenufaisha na kudhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, sema, mimi similiki nafsi yangu kwa kuinufaisha au kuidhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu anapotaka. Na lau ningalijua ghaibu ningalifanya kheri kwa wingi na singelipatikana na ubaya. Sikuwa mimi isipokuwa ni mwonyaji na mbashiriaji wa watu wanaouamini. Ni haramu kwa kuzika msikitini au kujenga misikiti juu ya makaburi au kuswali kwa kuyaelekea makaburi. Mtume, rehma na amani zimfikie, anasema, Mwenyezi Mungu amewalaani Wayahudi kwa kuwa walifanya makaburi ya manabii wao kuwa ni mahali pa kuswali. Na mwenye kupitwa na swala ya maiti atamswalia kaburini kabla ya kuzikwa au baada yake, kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, juu ya kisa cha mwanamke aliyekuwa akisafisha msikiti kuwa alimswalia kwenye kaburi yake. Na ni sunna waandaliwe chakula wale waliofiliwa kwa kuwa wameshughulishwa na msiba wao. Hii ni hadithi iliyopokewa kuwa jamii ya Jafar ilifiwa na mtu. Mtume akasema, wafanyieni chakula jamii ya Jafar kwa sababu wamejiliwa na jambo la kuwashughulisha. Inafaa kumlilia maiti bila kujikasirisha au kuinua sauti na kuomboleza. Kwani Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, alipokufa mtoto wake Ibrahimu alisema, hakika jicho linatoa machozi na moyo unahuzunika, na hatusemi isipokuwa linalomridhisha Mola wetu, na hakika sisi, ewe Ibrahim, tumehuzunishwa. Na miongoni mwa mambo yanakatazwa ni mwanamke kutoka kufuata jeneza. Hii ni kwa hadithi iliyothubutu kutoka kwa Ummu Atwiya radhi za Mola ziwe naye, alisema, tulikatazwa kufuata jeneza na hatukutiliwa mkazo. Pia halikuwekwa na sheria jambo la kuzuru makaburi siku ya Idi, na kuitakidi kuwa jambo hilo limo ndani ya sheria ni miongoni mwa uzushi.
kwa kuwa haikuja kutoka kwa mtume rehma na amani zimfikie yeye aliyeteremshiwa neno lake Mwenyezi Mungu. Leo nimewakamilishia dini yenu, nimewatimizia neema zangu kwenu, na nimewachagulia Uislamu kuwa ni dini na nimeridhika nayo kwenu.